kifedha zinani. Takwimu zinazoleta woga, visa 1200 vya maradhi ya ukimwi viliripotiwa kati ya Juni na Septemba pa Butembo Beni na tarafani Lubero. Ni coordination ndogo ya eneo ya mpango nchini ya kupiganisha ukimwi PNLC ndiyo inayafunua. Kitengo hicho kiliweza kutoa idadi hizo ndani ya ripoti yake iliyotangazwa pa Beni kunapita ni siku chache tu. Programu hiyo inahakikisha kwamba watu hao wenye kuishi na virusi vya ukimwi wanafuatilia matibabu kabla ya kuweza kufunua ya kwamba hizo ni takwimu tu ambazo waliziweza kupimwa. Wasimamizi wa shirika hiyo wanaamini ya kwamba visa vingine vingi ambavyo havikupimwa vinaendelea kuzunguka ndani ya jamii na watu wengi hawajajua bado afya ya damu yao. Naam. Waganga wa mahospitali za kiserikali humu na jimbo la Kivu Kaskazini hawatasimamisha harakati zao kama vile wenzao wa majimbo zingine nchini Kongo ya Kidemokrasia, ila wanawaunga mkono katika mgomo wao ili kuweza kuomba kuboreshwa kwa mshahara wao na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanafasiria mwelekeo huo kutokana na hali ya kipekee hiyo ya uongozi wa kijeshi ama itadisia humu na jimbo la Kivu Kaskazini, ila pia kupiganisha maradhi tofauti kama vile mpox. Hata hivyo, waganga wa hospitali za kiserikali humu na jimbo la Kivu Kaskazini waliweka kibarua chao cha malalamiko hii siku ya tatu kwenye ofisi ya kiliwali wa jimbo la Kivu Kaskazini ili kuomba serikali kwamba iweze napashwa kuchukua na samani watumiaji wa kanzu nyeupe. Sikilizeni hapa Dr. B ya Kizinkiko akiwa president wa syndicate ya waganga humu ndani ya jimbo la Kivu Kaskazini. Kama vile unaona a partir ya Kinshasa syndicate ili decide kusema wa metse yote tuingie mu greve, lakini ukiona province ya Nord Kivu tuko mu état de siège. Sasa tunakuwa mu état de siège kuko manorme zimoya zenye zina regir état de siège yenye itupermettre juu ya province ya Nord Kivu kuingia mu greve. Ndio maana tulikamata ile decision ya kuinforme wale wenye tunawakilisha kuambia kama sisi hatutaingia katika mgomo, lakini tuko pamoja kwa kimoyo juu ya kusindikizana mwa ile greve yenye inafanyika mu province zingine. Kama vile unajua tuliwahi kukutana pamoja na serikali siku mingi, lakini ile yenye sisi tulitika kama syndicat tulitimiza, lakini serikali ya kidemokrasia ya Kongo haikutimiza. Ndio maana masendika walideside kusema watie watu kwa mgomo juu inakuwa se constitutionnel ni parmi mavoie ya reclamation ya madroit zetu. Kizungumzia mgomo wa walimu wanaomba dola 500 kwa kila mwalimu kwa kila mwezi, ni kwamba muungano mpya shirika la raia humu na jimbo la Kivu Kaskazini inalika viongozi wa Kongo DR kujibu kwa malalamiko ya watumiaji hao wachaki ama walimu. Ni haki yao na inafaa wapate jibu. Ndivyo inasema jamii nzima inapashwa kuwaunga mkono. Vita hivi ni vya waalimu, kwani ni hao ndio wanakuwa kifunza uviongozi wa inchi ya kesho. Ndivyo anaomba Germain Mironya akiwa president wake. Class politique iache kujiwazia kwamba mali ya Kongo ni yao tu. Mali ya Kongo ni wakongomani wote bila ubaguzi. Na hiyo mgomo, sisi kama vile shirika nyipya la RDC nchini DRC tunaisupport. Tunasupport walimu, tunajiunga na kila kitu ambacho walimu watafanya, nasi tuko nao. Tunaungana chonjo kwa chonjo, bega kwa bega, na tunaomba wakongomani wote, wafanyakazi wa waleta wote wajiunge pamoja mpaka tusukume government yetu ya Kongo kuchukua jukumu yao. Inapashwa walipa, sio walimu tu, inapashwa lipa wafanyakazi wa leta mshahara nao faa. Na mkulipatikana makubaliano kati ya university ya ULPG na wanafunzi wa mafunzo ya uganga ama medicine ambao hawajapata diploma zao tangu miaka za 2021-2022. Ni msemaji wa wazazi wa university samahani, hao ndiye aliweza kuyafahamisha siku ya tatu baada ya kukutana na viongozi wa university ya ULPG. University iliweza kuhakikishia kwamba wanafunzi hao watapata vyeti vyao kwa siku zinazokuja. Ndivyo anafasiria Jean-Pierre Kasuku, msemaji wa wazazi wa wanafunzi waliosoma medicine mnamo mwaka wa 2021 na 2022 kwenye chuo ya ULPG. Mazungumzo yote kadiri gisi ilipitika ndani ya usalama, na haikuwa kama vita, haikuwa vita, ilikuwa ni mazungumzo na kujua namna gani tutaongoza ombi ile ya watoto wetu.
na tunatoka tunasikilizana kama bon wakubwa watatengeneza makartasi kama gisi na vifaa ili waweze kupatia watoto makartasi yao. Watapata ma diplome mu systeme LMD ama mu ancien systeme walikuwa alomo. Nilisema mu kifaransa kama namna tulizungumza na wakubwa ni ile systeme inaitwa PADEM, donc ni systeme ya zamani. Na moja wapo wa mbinu ambazo waziri nchini wa utukuzi na usafirishaji aliweza kuchukua kuhusu safari kwenye ziwa Kivu baada ya kuzama kwa mashua Merdi siku zilizopita inazuru vibaya kwa shughuli za kijamii na hizo za kiuchumi za wafanyabiashara wa pato ndogo wanaotumia njia hiyo. Ni shirika la utetezi wa haki za binadamu IPELA ndio inashutumu hali hiyo. Shirika hiyo ya haki za binadamu iliweza kumwandikia waziri wa uchukuzi ili kuweza kumuomba kwamba arejee kwa mbinu zimoja zimoja kwa manufaa ya raia wa mashariki mwa nchi ya Kongo ya kidemokrasia. Maelezo mengi ni pamoja na mwenzetu Daniel Milinganyo. Ziwa ya Kivu inarahisisha harakati za uchumi kati ya jimbo ya Kivu ya kaskazini na hiyo ya kusini kupitia mji wa Goma na mji wa Bukavu. Tangu kutekelezwa kwake, usafirishaji masaa za usiku tayari unaonesha madhara. Emmanuel Nyakasani, presidenti wa shirika IPELA, anasema ya kwamba wafanyabiashara wanakumba na tatizo nyingi. Bato zinaenda usiku zinasaidia kwa uchumi wa jimbo ya Nord Kivu na Sud Kivu. Mtu anatoka Bukavu, mtu anatoka Goma na biashara yake. Sasa kama unamkatire safari ya usiku, ule mtu anakuwa mshurti ya kukua na lala inje, ana pesa gani ila lale ile fasi. Analaumu kwa upande mwingine ukimya wa bunge wa kitaifa na hawa wa jimbo ya Kivu ya kaskazini na kusini ambao wangekuwa wa kwanza kumutisha waziri usika kuhusu swala hilo. Wanabunge ni kesio walipashwa wakamate. Wao wanabunge kunivo nasionali, wao wanabunge kunivo provincial. Walichaguliwa wasitike mtu alala analamuka kwa kuiko Kinshasa akamate mamezira ambazo haziambatane na maisha ya Goma, haziambatane na maisha ya Nord Kivu na Yasidi. Ndani ya kitangazo chake cha tarehe ni Oktoba, waziri anayehusika na usafirishaji nchini alimamuru katibu mkuu kwenye wizara hiyo kuchukua mikakati kama vile kushimamisha kwa kazi ya wakanisa wanaohusika nazo harakati kwenye ziwa na mito katika maeneo zilizoshuhudiwa ajali tofauti za majini. Shurti kwa kila mtu aliye ndani ya mashua ya kuvaa vazi ya usaidiaji ama gilet de sauvetage, kushurutisha uchunguzi wa kiufundi wa vyombo vinavyosafiri, kupigwa marufuku kwa harakati za safari kwenye ziwa mahasha za usiku na kadhalika. Shukrani Daniel Milinganyo kwa maelezo hayo. Na vuguvugu la kiraia Filimbi inapendekeza kwamba kubadilishwe kwa mbinu katika vita vya wakongomani kuhusu uongozi bora nchini Kongo ya kidemokrasia. Vuguvugu hiyo la kiraia inazania kwamba vita hivyo vinapaswa kuegemea uzembe na udhaifu wa viongozi na hapana kuweza kuzungumzia mamlaka ya sasa ili kwamba kusiweze kulindwa kurudiliwa kwa makosa za sasa mbele ya utawala uliopita. Wazo hilo iliweza kupelekea kuzalika kwa meza moja ya mazungumzo iliyochambulwa hali ya ujumla ndani ya nchi ya Kongo ya kidemokrasia chini ya uandalizi wa vuguvugu la Lucha hii siku ya tatu. Sikilizeni hapa Christophe Mwisa, mmoja na memba wa vuguvugu Filimbi humu ndani ya jimbo la Kivu kaskazini. Na kwa hiyo tumeweza kutia kadre ambayo itadefiniri dinamike gani ambayo tutakuwa tukiajiri ili tuweze kutafutisha solution kuma probleme fulani fulani ambayo tumeenumere. Imekuwa probleme ambayo tumetia ku dimension tatu. Dimension ya kwanza ni dimension ambayo unaona situation sécurité, dimension ya pili naona situation sociale, économique et humanitaire, na dimension ya tatu ilikuwa ni dimension ambayo naona politique. Na kwa hiyo yote tumeweza kutia commission ambayo itahusika na kuweza kuandaa ni wapi tutanzia, nini tutafanya na tutaibebea nani ili tuweze kupata suluhisho kwa mashida fulani fulani ambayo tunaendelea kupitia ndani ya jimbo ya Kivu ya kaskazini hata na ndani ya Kongo. Horosesha wahanga wa mauaji ya kimbari inaendeshwa na magaidi wa ADF Pabeni na Ituri inakuwa nukta muhimu na ya dharura kwa mwajibu wa shirika la raia ndani ya mji wa Beni ambayo inasisimua wakuu viongozi. Imetoa ombi hiyo kwa fursa ya sikukuu ya kuweza kukumbukumbu ya miaka 10 tangu mauaji hayo iweze kuanza ndani ya mji wa Beni tarehe 15 Oktoba mwaka 2014. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapaswa kuhakikisha imerejesha amani na usalama ndani ya eneo hilo. Ndivyo inaomba shirika la raia ndani ya mji wa Beni ambayo kwa upande mwingine inasalimu maendeleo katika Operation Shujaa inayotekelezwa kwa pamoja na jeshi la Kongo FARDC na ya Uganda UPDF. Sikilizeni hapa Pepanka Vota, president wa shirika la raia ndani ya mji wa Beni. Naona mpaka hii siku hakuna idadi kamili haiko, ndio kila mtu aktero wa situasi na lingine, kila mtu ana idadi yake. Naona tuliandaa tarehe 10 ambayo tumeza table round ili tuweze kusensibilize raia na wakuu wa viongozi ili kuwa na RC hawa ambao wanafariki na katika eneo zetu, na pia kuna watu wa serikali ya justice kuweza kuacha watu wapate majeshi na sipeti furu pekire.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Bora FM, tukizungumzia sasa uvamizi wa Rwanda nchini Kongo ya Kidemokrasia, ni kwamba nchi ya Rwanda imeomba kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuendesha mazungumzo na kundi la magaidi wa M23 RDF, ingawapo mkataba wa taratibu kuhusu kusaka kundi la FDLR na kuondosha vikosi vya Rwanda vilivyo nchini Kongo ya Kidemokrasia iliyosainiwa siku ya sita iliyopita nchini Angola. Kiongozi wa diplomasia ya Rwanda anafasiria kwamba suluhu kwa janga la kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia inakuwa pia ndani ya mazungumzo ya kisiasa ya ana kwa ana kati ya serikali ya Kongo na M23. Olivier Nduhungirehe ametupilia mbali ile anayoita mipango ama strategia ya uficho inayohusu kubebesha nchi yake, yani Rwanda, jukumu ya uzoroteshaji wa hali ya kiusalama ndani ya mashariki mwa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, na amealika viongozi wa Kongo waweza kuegemea vyanzo vya kina kuhusu yanayohusu ujumbe wa chuki, ubaguzi za kihistoria na pia uangamizi wa Watutsi walio nchini Kongo ya Kidemokrasia. Kwa hiyo Rwanda imepinga pia usapoti wowote wake ule kwa jeshi toka nje utakaoletwa kwa jeshi ya Kongo dhidi ya kundi la M23 RDF. Na baada ya Nobeli wa amani ya Kongo Denis Mukwege, ni muda sasa wa Nobeli wa amani wa Argentina Adolfo Perez, ambaye ameleta usapoti wake kwa mwandishi wa habari na mtafiti wa Cameroon Charles Onana. Huyu anakuwa akifuatiliwa na sheria ya Ufaransa kwa tuhuma za kuweza kupinga mauaji ya kimbari ama genocide ya nchi ya Rwanda kupitia vitabu vyake tofauti alivyoviandika juu ya genocide nchini Rwanda, ila pia vita vya muda mrefu mashariki mwa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Anakuwa akiwa kinara na memba maarufu watetezi wa kiza binadamu ndani ya ukanda wa Amerika ya Kati. Adolfo Perez alisema ya kwamba mapambano yake Charles Onana inakuwa ni muhimu kwa ukingo wa haki za binadamu, ila pia haki za raia wanyonge na kwa ukweli wa historia kuhusu tukio zilizopitika nchini Kongo ya Kidemokrasia. Usapoti huu wa kimataifa unashuhudia umuhimu wa juu wa sauti yake Charles Onana ndani ya mazungumzo ama katika mizungumzo kuhusu swala la Afrika ya Kati, ndivyo inafunua nduru yetu.